walizaliwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega usiku wa kuamkia siku ya Krismasi, huku mama zao wakisherekea Krismasi kwa furaha. Watoto hao wako katika afya njema, huku wakiwa baraka kwa wazazi na jamii wanavyosimulia wakazi. Mtoto wangu nitamwita Delin Israel juu anashare birthday na Yesu Kristo, na wakati tutakuwa tunakumbuka Christmas pia tutakuwa tuna celebrate birthday ya mtoto wangu, na ni furaha kubwa sana juu ni celebration itakuwa celebrated worldwide. Na nashukuru nilipata huyu mtoto kwa eve ya Christmas and a day before Jesus was born, which is also naweza celebrate pamoja, anaweza celebrate birthday yake na Yesu. Na ni mtoto msichana anaitwa Zuri Aisling Ashoya. I am praying that this government can understand one thing. We came from post-COVID with many challenges. Let us not assume that it is just the previous regime that messed everything. COVID messed businesses of people, jobs. And so when you come and do all the things, always remember, it is not a wish of any Kenyan to see COVID. It was not a wish for any Kenyan to be sacked. Na mni furaha na bahati.